Wadau, let me say something about Director Trevor and Mungai breakup. Eh, naona unaona sasa hivi yenye wanatrend ndio ati wameachana. Let me tell you, when you alianza na Mungai kutoka chini since day one, I was there. Unde majaipotea hata siku moja kwa channel. But then pesa ilianza kuingia YouTube aliprioritize photoshoot of everything. Kazi ni kushinda Instagram akitupostia tu aga. Eh? Asanga kitu kingine ni kupost tu mapicha. And then yule jamaa aliambiwa na Andrew Kebe, "Viombani wako hapo Instagram wanangoja tu unde mwaive kidogo." And then wako there for her, eh? Wako there tu kidogo tu, akiva tu kidogo. Ai, wako hapo njuu yake. Najua mtapingana na mimi. Awange pelekana na Director Trevor, of course. Awange pelekana. Njuu, undem, nikaa meiva kuliko unjama. Sikuizi nikaa natengeneza pesa kuliko unjama. Eh? And then unjama akaona ataacha kwa matavi ya Andrew Kebe alimwambia. And then, he has to change everything. You could on his side. Because akuwa na otherwise. Follow for more.